Leo kijana wa Afrika na Tanzania, nimezikumbuka nyakati ambazo vijana na watoto walikuwa wakipeleka mifugo machungoni. Leo nimezikumbuka zile nyakati ambazo watoto wanapelekwa kwa babu na bibi wakati wa likizo. Leo nimezikumbuka zile nyakati ambazo mtoto akikosea anaadhibiwa na jamii nzima. Tena anaomba adhibiwe ila taarifa zisifike nyumbani, kwa sababu taarifa zikifika nyumbani unapewa adhabu mara mbili. Nimezikumbuka zile nyakati ambazo usipoenda katika ibada basi upewi chakula nyumbani. Naliona kwa ndugu zangu Waislamu, usipoenda madrasa basi tegemea kipigo kikali sana kutoka kwa wakufunzi madrasa. Nimezikumbuka zile nyakati ambazo kabla ya kula mnaanza kusali. Nimezikumbuka zile nyakati ambazo bibi anawakusanya wajukuu zake na kuanza kuwapa stori za zamani. Nimezikumbuka zile nyakati ambazo babu ikifika usiku anawakusanya wajukuu zake na kuanza kuwaeleza mambo mbalimbali wakati wa ujana wao. Leo nimezikumbuka zile nyakati ambazo baba anarudi nyumbani akiwa hana kitu, lakini akitoka asubuhi ukihitaji pesa ya daftari anakuambia nimemwachia mama maagizo, ili hali unajua kabisa jana ulimsikia baba akisema hali ni ngumu. Nimekumbuka zile nyakati ambazo jana akimuona mzee ana mzigo basi huupokea kwanza na kuupeleka mzigo ule nyumbani kwa mzee huyo, hata kama kijana huyo ameagizwa na wazazi wake. Leo nimezikumbuka zile nyakati ambazo huwezi kusikia lugha chafu kutoka katika kinywa cha kijana wala kinywa cha mzee. Ilikuwa ni agharabu sana. Leo nimezikumbuka zile nyakati ambazo kijana sharti kwanza amalize kazi ndipo aende akacheze mpira wa makaratasi. Vivyo hivyo kwa binti sharti amalize kazi za nyumbani ndipo aende akacheze mdako na rede. Nimezikumbuka sana hizi nyakati ambazo ni lazima uhakikishe kuwa unajifunza maisha ya kujitegemea. Nimekumbuka nyakati ambazo katika kijiji chetu kijana anapofikia makamo basi lazima na ni muhimu sana kujitengenezea kibanda chake kizuri kwa ajili ya kupumzika, akijifunza kuwa wakati wake wa kuondoka kwa wazazi umeshafika. Nimezikumbuka zile nyakati ambazo ni lazima uwe na eneo la kuzalisha na uwe na eneo la kufanya jambo lolote lile shambani. Utapanda mboga mboga, utapanda mazao, lakini uwe na hilo eneo. Nimezikumbuka sana hizi nyakati. Lakini nikakumbuka msemo mmoja ambao unasema vizazi huja, vizazi huondoka. Lakini bado fikra yangu ikawa haijaridhika. Nikapata jibu kuwa tumehama na tumeamua kuiacha ile nchi ambayo ina maziwa na asali, na tumekuja katika wakati ambao unatufanya tusiwe wabobevu, tusiwe na jamii yenye nguvu, tusiwe na jamii ambayo ina uwezo wa kufanya jambo la msingi sana. Kiukweli nimekumbuka sana hizi nyakati na bado najiuliza ni kwa nini na lini tutarudi katika nchi ile yenye maziwa na asali. Ni mimi ndugu yako, Mwafrika mwenzako na Mtanzania mwenzako, William Zungu.